بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعما بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يقوم أحمد من الله سبحانه وتعالى نقم تكيا رحمنا آمان محمد sala wa alihi wa wasalama kwanza kabisa uhayikubitahiyatlislam ala wahiya salamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh barakatuh ndugu zangu islam tukiwa tunaendelea na mada yetu ambayo inahusiana na madhara ya kudhunumu lakini hususan hapa sasa tukiangalia upande mwingine ambao kwamba kuna ambaye anadhulumu sasa kuna mtu mwingine ambaye anasaidia kudhulumu sasa katika kipindi hiki nataka tuangalie riwaya zinasemaje kuhusiana na mtu ambaye atamsaidia dhalimu je inajuzu au la au na wewe utahusishwa moja kwa moja na dhuluma amla lakini kabla ya kusoma riwaya kama hizo kuna aya ya mwenyezimungu subhanahu wataala ambayo inaonyesha kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala amewahi kuangamiza nyumati zilizotangulia kwa sababu ya dhuluma na baada ya hapo akaacha makazi yao yakiwa hayana kitu bali yakiwa ni alama na dalili kwa watu watakaokuja baadaye ili iwe ni mazingatio kwamba kuna watu ambao mwenyezimungu subhanahu wataala amewaadhibu na amewaangamiza kwa sababu ya dhuluma yakulu llah fatilka buyutuhum khawiya kwamba na hizo ni nyumba zao ambazo yani zime, zi, hazina kitu zimebaki tu hazina watu bima dhulam, mwenyezi mwenyezimungu makazi yao yote kayangamiza yakabaki ni ni khali ya hayana kitu kwa sababu kutokana na dhuluma walizozifanya na mwenyezimungu anasema inna fi dhalika la ayata liqaumin yaclamun na kufanya hivyo inakuwa ni alama kwa watu ambao wanafahamu sasa ndugu yangu mwislamu muombe Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala akujalie kuwa ni katika watu ambao wenye kufahamu na toba kuna qaumu mbalimbali ambazo zilitangulia zilikuwepo lakini mwenyezimungu subhanahu wataala aliwaangamiza kutokana na dhuluma ambayo walikuwa wakiifanya lakini katika umma huu mwenyezimungu subhanahu wataala kwa sababu huu ndio umma wa mwisho kwa hiyo mwenyezimungu hawezi kuangamiza kama alivyoangamiza nyumati zilizotangulia bali huu ni umma Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala kutokana na rehma na mapenzi ya bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasalama yeye hatouangamiza kama alivyoangamiza watu waliotangulia lakini mwenyezimungu subhanahu wa taala wote ambao ni madhalimu anawasubirisha kama tulivyosema kwamba mpaka ila yaum mpaka siku eh, tashkhasu fihi labsar yani mpaka siku ambayo macho yao yatawakodoka siku ya kiama na, na hapa panaanzia pale unapoingizwa ndani ya kaburi ndugu yangu mislamu kwa hiyo mwenyezimungu subhanahu wataala hatukuangamiza au hata ha hawezi kutuangamiza kama alivyofanya lakini hapo hapo mwenyezimungu akamwahidi bwana mtume muhamadi salallahu alaihi wa alihi wasalama kwamba umma wako nimewapa kitu ambacho kinaitwa istighfar kwamba kama yupo atafanya na akaomba maghafila kama tulivyoelezea na njia zilizotajwa basi mwenyezimungu subhanahu wataala atamsamehe kwa hiyo ndugu zangu waislamu tuwe makini katika kusikiliza aya za mwenyezimungu subhanahu wataala ili tupate mazinga tio sasa tukija katika baadhi ya riwaya ambazo kutoka kwa bwana mtume alihi wasallama wa kwa kweli ndugu zangu waislam zinatukataza kumsaidia mtu ambaye ni dhalim kwa aina yoyote ya dhulma atakayoifanya bwana mtume alaihi wa alihi wasalam anasema man aana dhaliman ala dhulumihi ja yawm alqiyama wa ala jabuhatihi makutubunne isun min rahmatillah subhanallah kwamba yeyote ambaye anamsaidia dhalim katika kudhulumu watu angalia anayeangaliwa na anayezungumziwa hapa ni nani ni yule ambaye ni msaidizi wa dhalim anasema jaa yauma alqiama huyu anayesaidia atakuja siku ya kiyama na katika uso wake mwenyezimungu subhanahu wataala ameandika kwamba aisun min rahmatillah kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wamekata tamaa katika neema za mwenyezimungu subhanahu wataala na kukata tamaa katika neema za mwenyezimungu subhanahu wataala hapa hapa duniani ni katika madhambi makubwa na nadhani hata sehemu hii nimewahi kuielezea sana kuhusiana na madhambi makubwa uh, ana ambaye labda anataka aweza akarejea katika cd ambazo zinaelezea kuhusiana na madhambi makubwa miongoni mwa madhambi makubwa ambayo yameelezewa ni kukata tamaa katika rehma za mwenyezimungu subhanahu wataala jambo hili mwenyezimungu subhanahu wataala amefanya nini amelikataza sana lakini sasa anayesaidia dhalimu mwenyezimungu subhanahu wataala anasema yeye ni kama yule ambaye anakata tamaa katika neema za mwenyezimungu subhanahu wataala alimamu ridha alaihi salam anasema man aana dhaliman man aana dhaliman fahuwa dhalim kwamba yule ambaye anamsaidia mwenye kudhulumu moja kwa moja naye ni nani ni dhalimu kwa sababu yaani ile athari ya kudhulumu inavuka mpaka inam, inamfikia kwa hiyo ndugu zangu waislamu kwanza inabidi uwe makini na ufahamu zile aina ambazo nilizitaja za nini za dhuluma sasa katika zile aina nilizozitaja usije ukamsaidia mtu mojawapo ili amdhulumu muislamu mwenzake au mwanadamu mwenzake kwa sababu alimamu ridha ndugu yangu muislamu anasema kwamba utakapomsaidia dhalimu na wewe unakuwa ni dhalimu na hapa huenda kuna msawati kwa sababu haujaainisha kiasi mikdar kwamba labda yule dhalimu kama dhalimu yeye eh, ni dhalimu asilimia mia kwa mia je wewe umepunguziwa labda zimekuwa ni asilimia hamsini au asilimia sabini au thamanini aya hazijaelezea bali zinaonyesha kwamba na wewe ni dhalimu ina maana yule ni dhalimu asilimia mia kwa mia na wewe mwenye kumsaidia ni dhalimu asilimia mia kwa mia hapa hakuna wanasema hakuna mswalii mtume yaani wewe ni dhalimu mia kwa mia kwa hiyo ndugu zangu waislamu hakikisha humsaidii dhalimu hata dakika moja kwa ajili ya kumdhulumu mwanadamu mwenzako au mwislamu mwenzako bal alimamu anasema kwamba waman khadhala dhaliman fahuwa adilun angalia kwamba yule ambaye atamweka wazi dhalim yule ambaye atasimama akamkabili dhalimu akamwambia kwamba wewe ni dhalim ebu angalia bibi zainab alaiha salam aliposimama mbele ya yazidi mtawala muovu na akamwambia aka kwamba wewe ni dhalim na mambo yake yote akayaweka wazi angalia mwanamke shujaa hebu kasomeni historia ya mwanamke shujaa kama huyo alivyomweka wazi sasa hivi ndivyo inavyotakiwa kwamba usimame kidete mbele ya nani ya dhalimu nabiyullahi musa alisimama kidete mbele ya dhalimu ambaye alikuwa ni firauni mpaka mwisho akafanya nini akaangamia yule firauni akimfuata nani nabiyullahi musa sasa na wewe hapo ulipo ukiwa umetawakali kwa mwenyezimungu subhanahu wataala kwamba hutaki kujionyesha na hufanyi isipokuwa ni kwa ajili ya mwenyezimungu subhanahu wataala bali unataka kumuweka wazi na kumwanika nani dhalimu ili watu watambue kwamba huyu ni dhalimu mahma yakun vyovyote atakavyokuwa basi wewe fanya kwa sababu riwaya zinasema kwamba waman khadhala daliman fahuwa adilun na yule ambaye atamkabili na kumweka wazi na kumwanika huyu dhalimu basi huyu anakuwa ni muadilifu mbele ya mwenyezimungu subhanahu wataala riwaya nyingine kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wsalam anasema man masha ma'zalimin Liyuinahu zalimun. wa huwa ya'lam anahu dhalimun faqad kharaja min alislam angalia ndugu zangu waislam riwaya ambayo ni nzito sana sasa hapa riwaya inasema kule kutembea na nani na dhalimu kule kutembea naye na huna nia yoyote ya kufanya nini ya ya labda la, lakini hapa riwaya inasema kwamba umetembea naye kwa ajili ya kumsaidia lakini bila shaka inaonyesha kwamba hata kutembea naye maadamu unajua kwamba huyu ni dhalimu usitembee naye sasa riwaya zinasema kwamba yule ambaye atatembea na dhalimu liyuinahu akiwa na nia ya kufanya nini ya kumsaidia japokuwa naam riwaya haionyeshi kwamba huwezi ukatembea na nani na dhalimu lakini waweza ukatembea naye ukiwa na malengo mengine kwamba unataka uhakikishe kwamba dhuluma zake ziko kadha wa kadha eh? au unataka namna gani waweza ukafanya utafiti wa waku, wakum, kumfanyia tabligh kwamba unachokifanya hakifai katika jamii kwa hiyo waweza ukatembea naye lakini kitu ambacho aya inakikataza kwamba wewe kama utatembea na dhalimu kwa ajili ya kumsaidia na wewe unafahamu kabisa mia kwa mia kwamba huyu ni nani ni dhalimu basi riwaya inasema, ina, inasema kwamba mtu wa namna hii ametoka katika uislamu ina maana ndugu yangu mwislamu wewe utakuwa si mwislamu tena kwa sababu ya kutembea na dhalim kwa ajili ya kumsaidia hali ya kuwa unajua kwamba huyu ni dhalim na unajua kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala amewaangamiza watu ambao walikuwepo kabla yetu kwa sababu ya dhuluma walizokuwa wakizifanya bwana Muhammad sallallahu salllah wa alihi wasalama anasema man masha maa dhalim faqad ajrama kwamba ni riwaya nyingine ambayo inafanana na, na riwaya ambayo tumeisoma kwamba yeyote ambaye atatembea na dhalim basi mtu wa namna hii amefanya makosa kwa sababu gani kwa sababu mwenyezi mungu anasema yaqulullah inna min mujrimina muntakimun kwamba sisi kwa wale uh, mujerimun wale watu ambao ni watenda maovu na bila shaka hakuna mtenda maovu mkubwa sana kuliko nani kuliko dhalimu na mwenyezimungu subhanahu wataala bijalalihi wabikudratihi anaapa kwamba atamshika dhalim atamuadhibu dhalim atamwadhibu yoyote ambaye ni mtenda maovu inna minalmujerimin muntakimun ndugu zangu waislamu na alimamu ali علي alaihi ssalam anasema yaumul ladl ala dhalim ashadun min yaumi ljauri ala lmadhlum kwamba siku ambayo ni ya uadilifu kwa nani kwa mwenye kudhulum ima ile siku ambayo mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala atamkamata kweli kweli huyu dhalim basi wanasema siku hii ni kali sana ni kali sana ndugu yangu mwislamu kwa huyu dhalimu kuliko ile siku ambayo alimfanyia ujeuni nani madhulumu yaani ile siku ambayo alimdhulumu huyu huyu mtu ambaye alidhulumiwa ambaye ndiye madhulumu basi ile siku tunasema kwamba yani ina haweni lakini ile siku ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala atamkamata dhalimu basi hiyo siku atajua kwamba nani mwenye nguvu ni yeye ambaye alijipachika utawala a, na kujifanya mungu mdogo hapa duniani au mwenye madaraka na mtawala na mwenye uwezo ni nani ni mwenyezimungu subhanahu wataala alimamu ali anasema tena يوم المظلوم على الظالم أشد من يوم الظالم على المظلوم كما آية ام كما رواية أنبيتم وقبل زوت نافانة نازكتيليا من كزوكوانبا سيكو أنباي من يزمن سبحانه وتعالى أتماذب ظالم يتقوا نكوب سعنا ثم ينزم منه سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون في أحسنه وإلا هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مقلب القلوب والأبصار